Haleluya, mtu wa Mungu, nimehiari, nimepokea, na nimeona ni sehemu ya wajibu wangu kuitikia wito wa kuendeleza malezi kwa wale mtakaokuwa mkiokolewa au mkavutwa na Kristo kwa njia ya injili hii ya kwenye mitandao, lakini pia na injili ya mtu yoyote popote alipo duniani mwenye nia kama hii ama nia ya Kristo. Leo nakuja na kipengele hiki, njia rahisi za kushinda dhambi. Njia rahisi za kushinda dhambi katika mazingira na ulimwengu ambao ni vigumu sana kumkuta, kumuona aliyeshinda dhambi. Ni rahisi kuwaona mitume, ni rahisi kuwaona maaskofu, ni rahisi kuwaona wachungaji, ni rahisi kuwaona manabii, mitume na manabii, madokta. Ni vigumu sana kumuona aliyeshinda dhambi, anayeishi maisha ya kutaka ashinde dhambi. Sijasema hawapo, nimekwambia ni vigumu, na uenda umo kwa hawa mitume, hawa manabii, hawa wachungaji, wenda unaweza kaona, lakini wengi hawa jamaa, wanipende wasinipende, wengi wapiga hela, wanakusanya watu ili wajipatie hela na waishi kwa anasa, wajenge nyumba zao za kifahari, watembelee magari ya kifahari. Na kwa nini watu wao nao ni vigumu sana kuishinda dhambi? Na wao ndivyo walivyojazwa vichwani mwao, wanakwenda makanisani wakaombewe wapate utajiri wa haraka haraka, au wafundishwe ujasiriamali, elimu ya haraka haraka inaweza kuleta mali haraka haraka. Sasa hivyo Yesu hakufanyaga, wanafunzi wake hawakufanyaga, na yeyote ambaye aliushinda ulimwengu, alishinda dhambi, hakufanyaga. Yesu mwenyewe alisema, tafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, mengine hamtatafuta, hamtatabiriwa, hamtaombewa, mtazidishiwa, na vitakuja vile tu ambao vitasaidia, vitachochea nyie kunikaribia, sio vile vya kujilinganisha na ulimwengu na kudhani kwamba kwa njia hiyo ndio ulimwengu utakuheshimu. Utajua hujapotea, utajua kweli mtumishi wa Mungu. Amna, ni upako, neema ya Mungu, Mungu kuyaongoza maisha yako, ndio kitu pekee kinaweza kufanya ukaheshimika duniani kuliko tajiri yoyote. Na tajiri yoyote, msomi yoyote, akikuona anasema kweli huyu hana hela, kweli sisi tuna hela, lakini maisha alionayo sisi tuatamani kuyaishi. Narudi kwa wanafunzi wangu, niachane na hawa. Sawa, tuachane huko, turudi njia rahisi za kushinda dhambi. Njia rahisi za kushinda dhambi, nikueleze njia kadhaa ambazo nitazigusia kwa dakika chache tu. Nikwambia na kwenda spidi ili ikiwezekana mpaka watakapopatikana wanafunzi wa uhakika, kwamba hawa kabisa wanafuatilia mafundisho haya kila yanapotoka kwa ukamilifu wake na kwa utaratibu wa uhakika itatokea. Nadhani tutakuwa tukitulia sasa, tunachambua kwa utulivu, lakini sasa hivi tunajua ukienda taratibu kuna habari fulani za makahaba, za aoa mke wa pili, zile chafu ndizo ambazo ulimwengu unapenda, mpaka kichwa kinaandikwa kabisa, habari usiangalie kama hujaoa, kama hujaolewa, kama una roho nyepesi, usiangalie. Unakuta ndo ina views wengi, na ni kweli na machafu, ina ushetani na picha zilizowekwa pale za ushetani, lakini hizo ndo ambazo wengi wa Bwana asifiwe, wengi ndo utakuta naye yumo mle na angalia zile, hajakutendea haki hizo, na zitazidi kukufanya uokovu ubaki nao tu mdomoni, lakini uhalisia wake kwenye maisha yako kisije katokea. Sasa nafikiria tulete mbadala, tulete mbadala, ni kuonyeshe njia kadhaa ambazo nitaziongelea kwa uchache. Kwa spidi, nirudie tena. Kwa spidi, tena kwa spidi. Haya, nianze. Njia kadhaa. Njia ya kwanza itakayo kufanya uishinde dhambi. Uishinde. Njia kwanza ni mazingira. Mazingira ni sababu kuu ya kukufanya uishinde dhambi. Kwanza nitaongelea kwa nini uishinde. Kwa uchache, kwa nini uishinde. Cha pili, mazingira. Mazingira ni sababu kuu ya mtu kushindwa na dhambi. Nitaeleza kwa uchache ujue. Tatu, utahitaji kuishi kivyako vyako, kipweke, kama utataka kuishinda dhambi. Zaidi ya yote, utafute mtu aliye na mlengo na mwelekeo kama wa kwako. Huyo tu ndo akae mbele yako. Lakini zaidi ya yote, tulikotoka tangu dunia kuumbwa, tangu Biblia inaandikwa, walioishinda dhambi waliishi kipweke, pweke, kivyao vyao. Mahali fulani wamejitenga na jamii. Nitakwambia tafanua kidogo muda uchache. 4, epuka tamaa ya mali. Usharibiwe na injili za sasa zinazoongea sana utajiri wa maisha haya na vitu vya maisha haya, kana kwamba Elia, Musa, Paulo, Petro, Yesu hawakuviona. Hawa ni walimwengu hao. Huyo mtume wewe nabii huyo, nina upako wa kutabiria watu hela, utajiri. Huyo mlimwengu huyo hapa ni kwao. Anakuambia tutakwenda mbinguni, hawaendagi kama hao. Nitakusomea vitabu kadhaa hapa. Nikwambie kwanza kwa nini uishinde dhambi. Ni maisha tunayo, ni lifestyle, sio lifestyle. Dhambi kikukalia, iwe unajua au hujui, maisha yako yatakosa raha muda wote. Yani yatakosa raha. Alafu swala la magonjwa kwako litakuwa kawaida. Kujisikia vizuri kwako itakuwa ndoto. Umepanda cheo, umenunua gari, umeongeza duka, umeoa mke, umetoka gesti kuzini, umeiba, umeloga. Yani vyovyote utacheka hapa. Lakini huko ndani utakukilia kila siku. Na ndio maana maisha ya mwenye dhambi siku zote sio marefu. Nilikusomea vitabu kadhaa vya kuhusiana na kwa nini unaumwa. Hauli chakula ikisiri. Nikakwambia kitendo chochote aina fulani ya chakula hauli, ufuatilie kipengele ninachosema wokovu si Bwana asifiwe. Ni ugonjwa unaumwa. Hakuna chakula cha kukataliwa. Ni ugonjwa na hata Paulo aliposema kwamba ukiwa na imani dhaifu, usile nyama. Tayari huo ugonjwa imani dhaifu. Kwa nini unayo dhaifu? Kwa nini usikue kutoka imani hata imani? Mgonjwa. Kwa nini unaumwa? Kwa nini una raha? Dhambi ni sababu ya wewe kutokuwa na raha. Nikusomea kitabu kimoja wapo hapa. Ayubu 11 mstari wa 20. Lakini macho yao waovu yataingia kiwi, nao hawatakuwa na njia ya kukimbilia, na matumaini yao yatakuwa ni kutoa roho. Matumaini ya mwovu, mpaka unafika mahali unaanza kutamani, natamani kufa. Yaani afadhali tu kufa kuliko hali niliyo nayo. Sio unaenda mbinguni. Umepigika vya kutosha. Maisha ya dhambi, raha utaikosa duniani katika nchi ukayo. Panda cheo, uwe waziri, nenda kokote, kakae Marekani, kakae China. Asante Mungu tumetembea baadhi ya nchi, tumeona hakuna raha kwenye mji, kwenye nchi, mahali popote, kama tu utakuwa na dhambi una raha. Ndio maana mwimba tenzi namba 39 fulani hapa anasema mwenye dhambi huna raha. Mwenye dhambi huna raha. Kwa nini uishinde? Kwa sababu nje na maisha pendekezwa ya haki, mwanadamu ni machozi ya nje au ya ndani kila uchao. Kwa nini uishinde? Ishinde. Kwa nini tutafute kuishinda? Kwa nini tutafute elimu ya kuishinda? Ni kwa sababu tunatafuta raha. Wana amani nyingi waipendao sheria ya Bwana, wala wana la kuwakwaza. Dhiki mabaya yatakapotaka kumkuta mwenye haki, Bwana na yaondoa na msukumizia muhusika. Magonjwa, Ebola, kisukari, pumu, shinikizo la damu, hivyo vya wewe. Sijakwambia utume au kuna mitume wengi wahuni, waimbaji wengi wahuni, wachungaji wengi wahuni, maaskofu wengi wahuni, Naongelea maisha ya haki. Maisha ya haki. Kwa nini ushinde dhambi? Kwa sababu sio raha ya mbinguni. Tunaanza kwanza kuitafuta raha isiyopatikana kwa elimu yoyote ya chuo chochote kilichopopote duniani. Chochote kiwe cha Biblia, kiwe cha maisha haya, kiwe cha uchawi, chuo chochote hakitoi amani na raha na uzima wa kweli. Wote ni fotokopi, wote wa mavidonge. Wote isipokuwa tukiishi maisha ya haki, tukaishinda dhambi, hapo tu ndo unaweza ukaonja uzima wa kweli, raha ya kweli. Haya, na kwenda kwa spidi. Jambo la pili, mazingira ndio yanayosababisha utende dhambi. Mazingira ndio yanasababisha utende dhambi. Kwa jinsi gani? Wengi mwapenda urafiki. Rafiki yangu hiyo, napenda marafiki wengi. Napenda mobu, kukaa kikundi, kukaa palipo na watu, kukaa popote. Imani sio hiyo. Maisha mapya sio hayo. Hata amekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Ya kale imepita, zamani mapya. Maisha mapya lazima ufuate vigezo na masharti vilivyowekwa. Ngoja nikusomee maandiko kadhaa hapa. Maandiko kadhaa katika Mithali. Mimi kikundi changu hiki. Mimi na vikundi viwili. Mimi na vikundi sita. Na umeokoka vikundi. Usome kitabu changu Vyama vya Kufa na Kuzikana. Na vikundi ni ushetani ulioingia kanisani. Kwa kivuli cha umoja au upendo. Na vikundi vitatu. Na imeandikwa, na hapo patakuwa na njia, nawe itaitwa njia ya utakatifu. Wasio safi hawataonekana katika njia hiyo, bali itakuwa kwa ajili ya hao wasafirio. Wajapokuwa ni wajinga hawatapotea katika njia hiyo. Lazima kundi la mcha Mungu liwe moja, sio la kina mama, sio la kina baba, sio la vijana, sio la wasomi, sio la wakinga, sio la wasafa, sio la wandari, sio la wa Marekani, sio la wa Asia, sio kundi moja tu la hao wasafirio. Lazima mbele yako rafiki iwe mkinga, iwe masikini. Lazima mbele yako rafiki awe mmoja tu unayemtazama, awe mmoja ambaye anaweza kuwa rafiki bila kujaisha usomi wake, elimu yake, mazingira aliyopo. Yani background, leo hii yukoje, bila kujalisha background yake, alikuwa na ubaya kiasi gani, leo yukoje. Ukiona mwelekeo wake umeutazamia msalaba, hata kama si wa dini yako, umeelekea msalaba, umeelekea alikokwenda Kristo, nia yake, matendo, mwelekeo wake ni vile Kristo alivyokuwa akitenda, huyo mfanye kwa rafiki. Ndio kundi lako pekee. Hatuhitaji kuwa na vikundi vya Wachaga, Wanyakyusa, waandali, wasomi, wachungaji, maaskofu. Mimi sina pote. Nikifa nizikwe na serikali, nikifa wekeni kwenye leri, ni sagwe, nisizikwe na yoyote, usije yoyote. Lakini mimi rafiki wa kweli kabisa ninayeweza kuwa naye, unawaza nini juu ya Bwana? Yale ambayo Kristo aliwaza, sio mimi ngari, michumba, mali mnayoitafuta duniani humu. Mimi wote najijua wenyewe. Pote. Huyu yuko kivyake, ndo maana anakonda, ndo maana anaishi kwa shida. Mpendo asiishi kwa shida. Mimi shida sio kutokwa na magari, sio kutokwa na nyumba na magari yenyewe. Mungu amenipa, sikununulia CD mnayosema nimepata kwa CD. Ninunua kabla, nafanya kazi ya mikono yangu mwenyewe, na nitakuonyesha baadhi ya mifano ya Biblia inaongea hayo. Hey, sikia, niende kwa speed kidogo, nimesahau kumbe. Nimeacha ile speed tena. Mithali ngapi? Mithali 18. Mithali 18. Mstari wa 24. Mithali 18:24. Sikia. Ajifanyiaye rafiki wengi ni kwa uangamivu wake mwenyewe, lakini yuko rafiki ambatanaye na mtu kuliko ndugu. Ajifanyiaye rafiki wengi ni kwa uangamivu wake mwenyewe. Mazingira ndio yanayokufanya ufanye dhambi. Biblia ina ukweli na ilishakutangulia. Na kundi hili, marafiki zangu ni rafiki yangu Rafiki yangu umejaa marafiki virafiki wenyewe vinavaki huni viko vi hovyo sito mawakaka sito angalia. Mimi simu yangu kijana wangu mmoja akamhubiri binti mmoja na nikachukua mfano muhimu sana. Simu yangu na simu yoyote uliokoka hiyo simu ni nuru. Wewe ni nuru na vyote vilivyo juu yako nuru. Simu ya mtu aliyeokoka anaweza kusoma message yoyote, akaperuzi yoyote na kuangalia. Hii wewe uliyeokoka wewe, simu yako anaweza kusoma yoyote. Simu yako anaweza kusoma yoyote. Haijajaza mambo mengi ya kijinga, una peruzi na kuangalia vingi vya kijinga, una message za kijinga, una mawasiliano ya kijinga. Ya kihuni wale wote walio uchi wale ndo unaoangalia wale vitu vya ngono vya umbea, matusi, usengenyaji, kutakia watu mabaya, vile ndo unavyoangalia. Na msako nyingi za kijinga. Nimeokoka wewe. Rafiki yangu. Kwanza kwa kupima na kuangalia tu marafiki zako. Ni kuangalia wewe muhuni huku ulikokuja. Ulitoka kwetu lakini haukuwa wa kwetu. Wewe sio wa safari hii. Hii safari nasema ajifanyiaye rafiki wengi ni kuangamivu yake mwenyewe. Tunaishi kipweke sana mpaka mzazi huyu mtu sio itakuaje maisha yake. Itakuwa vile tu ambavyo mbingu na Mungu hatapenda. Hata kama tukaondoka kwenye maisha haya hatuna hata 100. Hatuna hata mtu aliye nyuma yetu. Lakini yeye Bwana atanitosha. Mwokozi atatosha. Mazingira ndiyo yanayotengeneza yanayosababisha ufanye dhambi. Jiepushe na mazingira ya marafiki wengi. Marafiki. Jiepushe na mazingira ya marafiki. Kakipweke, kakivyako. Kakipweke. Jiepushe na mazingira ya marafiki. Sasa itakuwaje? Nikikutwa na shida itakuwaje? Bwana ndio tegemeo lako na ngome yako na ngao yako. Asipotosha Bwana wengine wote watakuchosha. Urafiki mwingi ni wa kuchoshana tu na kulogana na kutegana na kusemana mabaya tu. Rafiki gani wa kweli? Yuko rafiki ambatanaye na ndugu, ajifanyaye rafiki wengi, ajifanyaye kwa mangamivu yake mwenyewe. Lakini yuko rafiki anayeambatana mtu kuliko ndugu. Mfanye Bwana kuwa rafiki, tembea kwenye njia zake. Urafiki wowote lazima mfanane njia. Ndio maana Bwana ni rafiki wa mdomo, lakini mahali pengi penye magumu hajitokezi kukutetea. Hata ushanda inashinda, nashindilia, navunja bado tatizo limesimama na linakukunja na kupiga vichwa vya kila namna. Na mfanye Bwana rafiki kipindi cha shida. Rafiki gani wa kweli anakuwa mzuri kipindi cha shida? Ukiumwa tu ndo nataka kufunga. Nataka maombi, nataka maombezi. Kaombeake kwa wahuni huko. Mimi ukitinga ukija hapa, ujage ukiwa na nguvu za kuomba. Utaomba mwenyewe, utabeba msalaba miwili. Msalaba wa kuomba wenyewe ni vita na ni mapambano. Alafu msalaba mwingine ni wa ugonjwa ulionao. Kipindi hicho cha ugonjwa pia upige kelele mwenyewe. Sababu mnavyoomba kila siku hapa, wengi majirani na ndugu, yani wale hawana kazi za kufanya, wataishi kwa shida. Hata lini tuliwahi kuomba chochote? Jiepushe na marafiki ukitaka kushinda dhambi. Jiepushe na maisha ya marafiki. Hata kama mlisoma naye, hata kama ni dadako, hata kama ni mama yako, hata kama ni ndugu yako, alimadam hatembei katika njia ya Bwana, jihadhari na kaa mbali naye. Isipokuwa sio kwamba umchukie. Atakapohitaji msaada ulio ndani ya uwezo wako msaidie, sio kwamba umsaidie kwa kuwa naye atakusaidia. Ya imani lazima ujipange, lazima ujikane. Beba msalaba kisha twende. Zaburi 1:1. Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala kusimama katika njia ya wakosaji, wala kuketi barazani pa wenye mizaha. Narudia, heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala kusimama katika njia ya wakosaji, wala kuketi barazani pa wenye mizaha. Bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila alitendalo litafanikiwa. Kila litendalo litafanikiwa. Yupi asiyekwenda katika shauri ya wasio haki? Hakupatikana katika baraza la waovu, hakupatikana katika baraza la wenye mizaha. Fuata kanuni. Soma Yesu, soma Paulo, soma Elia, soma Musa. Kushinda kwa sababu pokea ushindi. Roho ya kushinda. Mwaka 2018 wa ushindi. Wahuni tu wao, ushindi ni mapambano. Ushindi lazima ziwe kukukuru kakara na mapambano yasopimika. Lazima jasho la damu likutoke. Ndio ushindi unatoke. Mwaka wa ushindi, mwaka wa kumiliki. Unamiliki nini? Wanaanza kumiliki wao wenyewe. Mengia kanisani, huyu anatega na huyu anatega. Huyu anatega apate mchumba, huyu anatega apate hela, huyu anatega apate utajiri wa haraka haraka, na huyu anachukua za macho kwa macho. Utajiri unaonekana laivu. Mwaka wa ushindi. Pokea roho ya utakatifu. Pokea roho haipokeleki, inagharamikiwa. Lazima upambane kwa nayo, lazima ufuate vigezo na masharti. Njia nyingine ya mazingira, uhusiano na ukaribu na mtu wa jinsia tofauti kwa njia yoyote, hata kwa njia ya simu. Sisi ni wapendwa. Sisi ni wapendwa. Huyu ni mpendwa. Mpendwa, ndugu, na ujua upendwa huo. Nimetengeneza na filamu inaitwa Mlokole wa Kijijini. Kuna kijana niliwahi alikuwa mimi ndo nilimlea. Ile filamu ni habari ya ukweli, vile vile ilivyo ndivyo ilivyotokea. Na mkatazo usiwe karibu na wanawake. Tunasali nao tunasali nao, chati, kutumiana message, kupigiana simu, akaingia na wasipoingia. Mpendwa, mtu wa jinsia tofauti, umeokoka sana ndio. Wewe ni mtume sana ndio. Hao mitumeona nimekuja kwenye ushauri. Nenda mara 3 mara 4 agenda itageuka. Mruhusu mkeo mara 3 mara 4 mara 5. Wako na mtume tu ofisini. Nakushauri. Wanashauriana tu. Na mtume wanashauriana tu mara 4 mara 5. Mkeo mtumage au binti yako mtumage kwa mtume au kwa nabii au kwa mchungaji huyo. Mara nyingi wako wao tu wawili ofisini. Wanashauriana safari ya kwenda kwenye huduma, wako wao. Hiyo huduma utaamini. Kitazaliwa kitoto kinafanana na mtume. Alafu kinapewa na jina la mtume hilo hilo. Kweli kabisa. Kweli acha ujinga. Dhambi inakimbiwa na mazingira yake yanakimbiwa. Wewe mchungaji mkuu, ndio ulokole ni shamba leo, ni kitu kilicho cha shambani, ni analogi. Vyote vitapita, lakini wokovu, neno la Bwana litabaki pale pale. Kanuni iliyowafanya washinde ndio kanuni pekee ya kukufanya ushinde. Sisi ni wapendwa. Mna chati usiku. Umeshindaje mtumishi? Umemasaa ngapi? Chati na mwanaume mwenzio, chati na mwanamke mwenzio. Ukaribu aina yoyote, iwe wa kibiashara, iwe wa kiimani, iwe wa kimasomo na jinsia nyingine, utanasa tu. Nasema mimi niliye mzee. Yaani mzee kakwepa mishale mingi. Tumefika hapa kwa kanuni. Sikia maelezo ya Paulo katika Korinto wa kwanza 8. Sikia maelezo ya Paulo katika Korinto wa kwanza 8. Wakorinto wa kwanza 6. Wakorinto wa kwanza 6. Mstari wa ngapi? Mstari wa 18. 18. Ikimbieni zina. Ikimbieni zina. Kila dhambi aitendayo mwanadamu ni nje ya mwili wake, ila yeye afanyaye zina hutenda dhambi juu ya mwili wake mwenyewe. Ikimbieni zina. Simbe ujinga frana, tatangaza na Mungu. Sio rahisi kutengeneza dhambi ya zina. Nitakuja kusoma siku nyingine, fuatilia baada ya nitakuja kusema siku nyingine kuichimbua dhambi ya zina inakotoka na sababu ambayo mpaka Paulo anazungumza. Dhambi zingine zote unaweza ukakaza macho utafute namna. Zina kimbia kama Yusufu. Tatangaza na Mungu. Tatangaza na Mungu. Nikaona hamna jinsi ya kumsaidia mume wangu, nikazaa mtoto, tatangaza na dini yako. Unamuuliza Daudi. Daudi ndio mtu pekee alisamehewa dhambi ya zina. Lakini mapigo yote unayoogopa, magonjwa, ubaya wote unaoogopa, Daudi alipigwa nao. Alafu akabaki amenyosha mikono, Bwana pigaga, nilikosea sana. Fanya mchezo wewe. Tatangaza. Zina inakimbiwa na mazingira yake yanakimbiwa. Mazingira yote unapona kuna dalili ya kufanya dhambi ya zina. Ukaribu huu na mwanamke huyu, ukaribu huu na kijana huyu, ukaribu huu na mama huyu, ukaribu huu na mama mchungaji huyu, ukaribu huu na askofu huu, ukaribu huu utaleta madhara. Yani ukaribu mimi ni mchungaji, hata washirika wangu bado siwezi, mwanamke mwingine muda wote tuko naye. Tena wewe peke yako na yeye. Si mko kwenye huduma, si uko kwenye kumshauri, si we. Tunajua vitoto vingi kaviangalie sura, kaviangalie vitoto vingi vinafanana na mitume na manabii wao. Shina tokera yuko sunana wawili tu. Au sekretari mchungaji mwanaume, sekretari mwanamke, kila siku mchana usiku jioni wako wawili. Uangalie vizuri katoto ka sekretari. Mchungaji mwanamke, kijana mwanaume wako wawili tu. Haya, nimemaita mazingira, pole kama nimeenda nimechelewa na una haraka, nataka ukaangalie waliovaa uchi. Ukaangalie nyimbo mpya imetoka, imesema nitaendelea kuzini tu. Nyimbo ikitoka hiyo unakuta views 2000 baada sekunde 10, 200,000 baada siku moja. Nini amesema nitaendelea kuzini sana. Meimba wimbo. Ndio mlokole naye lazima apitie wimbo na usema ataendelea kuzini sana, ngoja nione, ngoja atapona waume za watu wote, ngoja nione. Acha ujinga wewe. Taarifa mbaya ina kawaida kukusisimua unapoona lakini kukuharibu baada ya kumaliza kuona. Acha ujinga, kushinda dhambi ni kanuni. Nimesema nini? Kitu kingine hapa. Nini? 3. Utahitaji kuishi kivyako kipweke. Zaidi tafuta mtu ambaye ana uelekeo kama kwako. Sitasoma maandiko mengi kwenye ile eneo. Fuatilia kina Elia. Fuatilia kina Musa. Fuatilia kina Yohana. Fuatilia kina Yesu. Mpaka wamefika pale walipokuwa wamefika. Yohana imeandikwa ya kwamba alikuwa akivaa ngozi za wanyama, akila nzige na asali. Yani ili tu apunguze swala la kushikamana na kushirikiana na watu, kwa sababu kitendo chote cha kutaka uwe karibu na watu ni kitingwa, ni kiumwa, ni kiishiwa. Mwokozi atakutosha. Ishi kivyako, kipweke. Tafuta marafiki tu walio na uelekeo kama wa kwako. Njia ni ile, safari ni ile. Ilikuwa na Agano la Kale, akina Paulo. Wana marafiki wapi? Wana kikundi wapi? Wana chama wapi cha kufanya kushirikiana? Hela situnzi vizuri. Kumcha Bwana chanzo cha maarifa. Maarifa unayotoa kwa Bwana ya kusaidia kutunza pesa bila kuzitapanya ovyo, mpaka ujiunge na mavikundi. Vyama, umoja gani? Umoja wapi wako umoja sasa? Kuna umoja fulani, tuko pamoja. Ukiangalia wamepishana kifikra, wamepishana kihisia, wamepishana kimitazamo, wamepishana kimalengo, wanaviziana, wanatafutana, wanalana, wanaibiana. Umoja wa peketeke, umoja wa sekerekepeketeke. Ukitaka uishi maisha safi ya kuishinda dhambi, ishi kivyako kipweke. Takuja kusoma maandiko wakati mwingine ya kipengele hicho. Wote waliofika mbali, wote waliofikia kusudi la utakatifu, haki na kutoshuhudiwa dhambi, hata wakasema nani miongoni mwenu anishuhudia dhambi? Nimeishi kwenu, kina Samueli usimama, nimeishi kwenu mpaka uzee huu. Nilizuru mtanani. Nani ambaye nilimtendea jambo lolote ambalo lilikuwa baya? Una uwezo wa kusimama hayo ukaseme mbele za watu? Au tu wa dini yako peke yako? Una uwezo wa kusimama mbele za watu wote wakukosoe makosa alafu useme nisamee? Naishia tu vita. Sema kuna haki ya dini, kuna haki ya Mungu, kuna haki ya wewe kujulikana dini yako na haki. Lakini kuna haki mbingu zinataka haki ya aina hiyo. Ishi kivyako. Kivyako kipweke. Itakuwaje ukikuta matatizo liwalo na liwe? Wewe wasaidie wakiwa na shida, lakini wasikukaribie kirahisi kwenda kuja kuingiza hoja zao. Sijakwambia usisaidie watu. Lakini pia sijakwambia ukae peke yako kama kuna watu ambao wana muono kama kwako na wako mbele yako kiufahamu, kimtazamo, kimafanikio ya kiimani, sio ya magari ya pesa. Hatu vikataa hivyo vitu, vinakujaga tu tukinyenyekea kwa Bwana. Jambo lingine, nimesema nini hapa? 4. Epuka tamaa ya mali. Epuka tamaa ya mali. Mahubiri mengi haya tutakuwa vichwa kwa maana tutakuwa vichwa kiufahamu, kimtazamo, tutakuwa na mtazamo sio na majuto. Epuka tamaa ya mali. Anza kwanza ufalme, anza Yesu alivyokuwa. Yesu alikuwa na gari ngapi? Mbona nasemaga nie? Alikuwa na nyumba ngapi? Alikuwa na watoto wangapi? Ah, unazunguka huko na kule. Nitabirieni watoto mtume. Tabirieni watoto. Ah, mimi nanyanyasika kwa sababu sina watoto. Bangwifu wanakunyanyasa kwa sababu unauelewa kuhusu Mungu wewe. Nani akawa na Mungu akadharaulika? Yesu alikuwa na watoto wangapi? Paulo alikuwa na watoto wangapi? Nani anayemdharau? Kwa sababu hiyo. Nani anayemdharau? Nani? Tamaa ulimwambia ulimwengu kijinga. Kama Hana alivyokwenda kuomba, agano jipya Yesu aliombea wangapi watoto? Alimwombea nani mtoto? Alimwombea nani utajiri? Alimwombea nani mafanikio ya magari? Topokea gari 2018, kiwanda chako, Ulaya scholarship yako. Ni dunia hiyo. Hapa ni kwao. Na inakwambia hayo ili lenyewe ndio lile kwa lile vizuri na nawe ndio jamaa sasa nambariki Mungu kwa laki 1 kwa milioni 1 mimi kwa $1000 lenyewe linakula nimetulia mahali fulani. Sema wajinga ndio waliwao. Mjini shule kijijini nguvu, mjini hamna mashamba, mjini nacheza na saikolojia. Fahamu mchezo ni. Epuka tamaa ya mali kama unataka kuishi maisha kushinda dhambi. Epuka tamaa ya mali. Epuka tamaa ya mali. Wachukue waliofanikiwa kama wao ndio dila ya uelekeo wako. Nisome wapi hapa? Timotheo 6. Timotheo 1:6. Mstari wa 8. Ila tukiwa na chakula na nguo tutaridhika na vitu hivyo. Lakini hao watakao kuwa hapana, nianzie wapi? Nianzie 6. Walakini utaua pamoja na kuridhika ni faida kubwa. Kwa maana hatukuja na kitu duniani, tena hatuwezi kutoka na kitu. Ila tukiwa na chakula na nguo tutaridhika na vitu hivyo. Lakini hao watakao kuwa na mali huanguka katika majaribu na tanzi na tamaa nyingi zisizo na maana zenye kudhuru, ziwatosazo wanadamu katika upotevu na uharibifu. Maana shina moja la mabaya ya kila namna ni kupenda fedha, ambayo wengi hali wakitamani hiyo wamefarakana na imani na kujichoma kwa maumivu mengi. Yakobo anasema vita vyatoka wapi? Na mapigano yaliyo katikati yenu yatoka wapi? Mwaona wivu dinatoka wapi? Anasema katika tamaa zenu. Watu fulani una raha maisha magumu haya. 5000 unayo, chakula unacho, malage unayo, wenzako walikula mtama na maji, imani wakaitetea, walilala kwenye mashimo, walilala kwenye mapango, walikula nzige na asali, walivaa ngozi, imani wakasimama nayo. Wewe kila siku kwenda kuomba na kuambiwa nipe gari, nipe mchumba, nipe pesa, nipe scholarship, nipe cheo, nipe kazi zenyewe shororo tu. Kazi ipo nyingi, nani anakuambia kazi hamna? Usipokuwa unachagua kazi. Imani ni ukamanda. Hutaki kuchagua kazi, kila kazi atakayokufanya upate kitu halali ili usimlemee mtu. Unaifanya ya kubeba zega hata kama umesoma umefika chuo kikuu. Na tunaandikiaga ujumbe. Mchungaji, nataka niombe kazi, siombee ujinga huo. Kafanye kazi. Katafute kazi yote, kafue nguo kwa mtu, kabebe zege. Umo ndimo watu watakuuliza, umesoma sana unafanya hii kazi ama ndio? Kwa sababu sikuona kazi zingine nikaanza na hii. Aliye mwaminifu kwa dogo Mungu atamwamini kwa makubwa. Ndio imani ilivyo. Mimi lazima nikawe meneja wa benki. Lazima nikawe meneja wa benki kuu. Lazima mimi nikafanye kazi Marekani. Lazima nikafanye ili iweje? Tamaa ya mali, mlimwengu wewe. Tuliza kichwa. Imani sio hiyo. Tukiwa na chakula na nguo tutaridhika. Tutachapa injili na kumtetea Kristo na kubaki na imani hii na kufurahi katika Bwana siku zote. Acha tamaa ya mali. Mwisho 5, zaidi ya yote utahitaji msaada wa Mungu kufanikisha yote haya. Hapa ndipo na kujibu ndugu ambaye umecomment katika fundisho lililopita kwamba mchungaji toa ratiba ya maombi. Sio mimi ninayetoa ratiba, fuata ratiba. Fuata ratiba ya kupata uso wa Mungu na Mungu kukusaidia. Jifunze kwa waliofanikiwa, ratiba yao ilikuwaje na maelezo yao, mapendekezo yao ilikuwaje. Ratiba hii si ngeni na kuletea ratiba ambayo hiyo ndio iliyofanya waliotutangulia wakapenya, wakashinda, wakafika mahala ni nani anisudia dhambi. Wakafika mahala wakaandikwa na watu wengine. Alikuwa mwanadamu kama sisi, lakini alijaribiwa kwa mambo yote, hakutenda dhambi. Sikia alichokifanya. Ebrania 5:7. Yeye siku hizo za mwili wake alimtolea yeye awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti, maombi na dua, pamoja na kulia sana. Pamoja na kulia sana na machozi, akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu. Na ingawa ni mwana, alijifunza kutii kwa mateso hayo yaliyompata. Narudia, yeye siku hizo za mwili wake alimtolea yule awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti, maombi na dua, pamoja na kulia sana na machozi, akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu. Alikuwa, ingawa alikuwa mwana. Weweje? Weweje? Nantunga na mimi naliaga siku ngapi? Siku ngapi unaliaga? Siku ngapi unazoliaga? Siku ngapi kwa wiki? Siku ngapi? Sikia yeye. Sikia yeye, 21 Luka. Luka 21:37. Basi kila mchana alikuwa akifundisha hekaluni, na usiku huenda kulala katika mlima uitwao wa Mizeituni. Katika maandiko mengine mengi, unamuona wakati mwingine akifundisha mpaka usiku wa alfajiri. Anaamka kila siku masaa ya kutosha, ndiye aliyewaambia wanafunzi wake, hamjakesha nami hata siku moja, hata saa moja. Hata yani yeye alikuwa akikumuta masaa ya kutosha kila siku. Hapo ndio alipopata msaada wa Mungu kumwezesha shinde na asiwe na tamaa ya mali, asikae kwenye mazingira ya hovyo. Lazima uwe mahali, kama hauombi unasoma Biblia, kama usomi Biblia unafanya kitu cha kuzalisha. Baada ya hapo nenda mahali pa maombi kila siku. Hakuna sababu, hakuna dharura, hakuna tukio ufiwe, uguliwe, ugue. Ile sauti ya kumuita nesi, ita Yesu. Sauti ya kumuita daktari, ita Yesu. Hakuna sababu, hakuna udhuru, hakuna mbadala wa maombi. Soma kitabu changu Bila Maombi Mengi, utahangaika sana duniani. Utapata maelezo hayo. Utafunga siku ngapi? Haki yenu isipozidi haki ya Mafarisayo, hamwezi kurithi ufalme. Uanzia siku 2 kwa wiki, hata masaa 12 hayo sawa. Siku 2 kwa wiki, kila wiki mpaka Yesu ajapo. Zaidi ya yote ongeza masaa zaidi, funga zaidi ya hapo, ama ongeza siku zaidi ya hapo. Ndipo ukweli huu unaweza ukawa halisi kwenye maisha yako na ukatembea kwenye raha hii inayozungumzwa. Nitakurudia tena. Siku sana wakati mwingine kwa sura na namna nyingine ambayo katika hali yoyote mbingu zitaridhia ni kusaidie tena. Baraka nyingi ya Kristo Yesu iwe juu yako. Sauti ya mtu aliyetoka nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Mimi si Elia, Elia alishakuja. Mimi tu nataka nimsaidie Bwana kumtengenezea kanisa lake. Wakati huu ni karibu atarudi. Amen.